kampeni zetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kampeni zetu. Tunajua kwamba Mungu atakujalia ushindi utakuwa pande yetu. Serikali hii ni serikali ya maana sana. Serikali hii ni serikali ambayo inajali maslahi ya wananchi wa Mandera. Na tumejitokeza sio kwa madhumuni ya kujibinafsisha. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka uongozi ambao utaleta maendeleo ya vitu katika kaunti hii. Miaka zile zilizopita kulikuwa na tatizo hapa na pale ya kimaendeleo. Tunajua kwamba kina mama na vijana hatuwapatii nafasi ya kutosha katika mashinani. Serikali yangu Mungu akijalia pamoja na viongozi niliokuwa nao hapa tutahakikisha ya kwamba kila mwaka tutaweka shilingi milioni 500 ya kupatia kina mama na vijana ili waweze kufanya biashara yao rasmi katika sehemu hii. Jambo lingine pia tutaweka kando shilingi milioni 200 ya kupatia walemavu ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Wakati wa kuwafikisha katika manyumba zetu zimeisha. Na bila shaka tunataka walemavu wetu, wale ambao hawaoni, wale ambao hawezi kutembea, tuweze kuwasaidia katika mpango rasmi wa maendeleo. Jambo lingine, tunajua kwamba serikali iliyopita ambayo inatoka sasa imekuwa na miaka yake 10. Serikali ambayo inakuja ni serikali mpya. Lakini tunajua kwamba ni serikali ambayo inatoka imejimalisha shati lingine. Imeleta shati ya samawati. Imejitokeza tena inataka kuongoza na inataka kupigiwa kura. Jambo hilo kama wakazi wa Mandera tumesema hatuwezi kubali. Mabadiliko ni lazima itendeke na ni lazima watu wote ambao walikuwa katika mambo ambayo hatuwezi kusema kwa watu siku ya leo tumewatoa na tumewafagia asubuhi asubuhi sana.